mambo hii madeni ambayo iko mzito zaidi. Alafu vile vile iko chini ya mgongo ya punda. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka kuwe na majadiliano kati ya Wakenya. Haya ni shida ambayo imekumba taifa zetu ambayo inataka tuketi chini tuongee kama Wakenya. Ili tujue tutatotue hii shida namna gani. Sasa mimi niliongea na William. William ni mtu yangu. Sisi tulikuwa na wao. Davadi alikuwa hapa. Ruto alikuwa hapa. Uhuru alikuwa hapa. Uhuru na Mdavadi walikuwa naibu wangu kama waziri mkuu. Unajua mna hiyo. Alafu William akawa pale. Mimi nikaweka yeye waziri wa kilimo. Sivyo? Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi tafuta Bwana Ruto ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatutakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane. William ndiye akanitafuta. Na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sifichagi mambo. Nasema direct. Magazeti hawa wanaandika sijui nini, Raila na Ruto handshake. Hakuna handshake. Hakuna handshake. Kiani tulisema, mimi niliongea na Ruto nikamwambia shida iko hapo. Hawa watu yako ambao wameweka pale hawajafanya kazi vile wananchi wanataka. Wananchi wameudhika, ninaona hawa sasa vijana wamejitokeza. Na vijana wakaniambia mimi, wewe baba kaa nyumbani. Usitoke, umefanya ya kutosha. Wache sisi tuendelee. Sasa hawa vijana sio ndio wazimu. Nataka hii maneno yatutuliwe. Hawa watu ambao wameweka pale yote hawajafanya kazi sawa sawa. Ndio sababu hasira iko mingi namna hii. Na tena hawa askari yako wanatumia nguvu zaidi. Wanapiga watu risasi, watu ambao hawana silaha. Watu wanafanya majeraha namna hii. Kuna wengi wako kwa hospitali na kadhalika. Hiyo inazidi kuleta hasira zaidi. Sasa hapa askari wache mambo ya kutumia risasi. Vizuri ya kwamba watu waketi chini na waongee. Akasikia inabidi mimi hii cabinet nitatoa. Nitawapeleka nyumbani. Nikasema hata hao makatibu ambao wako pale wako chafu yote. Usafishi wote. Ili tukue na mwanzo mpya. Lakini mzuri zaidi watu wawe na ile mkongamano ambayo tulikuwa nayo huko mbele. Kuna mambo mengi ambayo hayakusuluhishwa. Nataka tupate nafasi ya kusuluhisha hayo maneno yote kama tuko na kikao.